mimi nikiwa mkulima, baadhi ya wakulima wa Mwalala Farmers Cooperative. Hapa tunafanya kilimo cha push and pull. Kujaribu kufanya kilimo kuweza kupunguza ule uwezekano wa kutumia madawa tukitumia teknolojia ya kufukuza wale fall armyworm kupitia kupanda hii nyasi ambayo inaitwa bracharia, na pia kuna desmodium ndani ambapo pia tutakuwa tukiangalia, ambazo zinasaidiana ili kuweza kuondoa yule fall armyworm ili asiweze kudhuru mahindi yetu. Ndio njia moja wapo ya kupunguza gharama ya mkulima. Kwa hivyo ni mradi ambao tumeweza kupata masomo kupitia kwa KCEP, ambayo imetusaidia upande wa teknolojia hii tuweze kujifunza kama wakulima, kwa sababu KCEP ilipokuwa imeanza mradi huu hapa kwetu, wakulima tulikuwa nyuma sana upande wa upanzi wa mahindi na maharagwe na pamoja na sorghum. Lakini wakati wameanza kutufundisha mambo ya teknolojia hii, tumeanza sasa kupata mazao mazuri, na uwezekano wa kutumia madawa sasa umepungua. Kwa hivyo ni teknolojia ambayo tumeithibitisha ni nzuri, na kama wakulima wa sehemu hii tumekubali kwamba tutaanza kuitekeleza katika mashamba yetu. Wakulima wa sehemu hii wengi sasa wamekuwa wakija wakijifunza, wakiangalia jinsi tunafanya upanzi wa haya mahindi tukiweka teknolojia hapo ya push and pull, na wameanza kutumia ile teknolojia kwa manyumbani. Kwa hivyo tunaona ni mradi mzuri, na tunafurahia kwamba KCEP imeweza kutufikiria na ikatuletea mradi huu. Kwa jinsi ambavyo teknolojia inafanya kazi, kuna hiyo nyasi ambayo tumeangalia inaitwa bracharia, huwa ndiye pull katika teknolojia hii. Wakati umepanda mahindi, unafuatanisha, unaanzia nyasi ambayo ndio inakuwa kama fence, alafu unafuatiliza line ya desmodium. Kutoka desmodium sasa unaanza line ya mahindi, unafuatanisha desmodium, unaenda mahindi, desmodium, ukifuatanisha mpaka mwisho wa sehemu ile ambayo umepanda. Kile kinafanyika ni kwamba wakati umepanda hivyo, wale butterflies ambao huja wanataga mayai katika funnel ya mmea ndani, wanaanza kupigwa vita kutoka hapa mwanzo, kwa sababu utapata ile nyasi ina kitu kinakaa kama manyoya. Kwanza wale wadudu ambao huwa wanashikashika pale huwa wana amani. Kwa hivyo inaanza sasa, wakijaribu pia kula inakuwa haiwezi kuwa digested. Sasa wakijaribu kuingia ndani wanakutana na desmodium. Desmodium nayo inasukuma nje. Wakifanya kuruka kwa bahati mbaya wanakuta tena desmodium mbele. Kwa hivyo ile desmodium inaendelea kuwafukuza wakitoa nje. Ni teknolojia ambayo tumeona inasaidia sana kutusuluhisha shida ya huyu fall armyworm, ambayo ukiangalia kwa mashamba ambayo yanatuzunguka hapa, mengi yana yule mdudu, lakini pale ndani ambapo tumeweka ile teknolojia yule mdudu hayupo. Kwa hivyo ni njia moja mzuri sana, na ningehimiza wakulima ili waweze kujaribu, tuone kama sehemu hii tutaweza kupigana na huyu fall armyworm. Kwa hivyo ningependa sana kuhimiza hata kupitia kwa idara ya agriculture tuweze kufikia wakulima wengi zaidi. Kwa hivyo karibu sana mradi wetu wa KCEP, hata tuweze kufikia wakulima ndio tuweze kupigana na njaa katika sehemu yetu. Baada ya pengine ukishaweza kutumia technology hii ya push and pull, kuna manufaa mengi sana ambayo utafaidika nayo. Nyasi yenyewe ukiangalia ni chakula kizuri cha ng'ombe, hasa sana sana wale wa maziwa. Wakati umepata hii nyasi ya bracharia na uweze kuchanganya na desmodium, kiwango kimoja cha desmodium na viwango vitatu vya bracharia, umepata lishe bora zaidi ya ng'ombe wa maziwa. Jambo lile lingine ambalo tumepata ni faida sana, wakati ile desmodium pale ndani ni nitrogen fixer, inaongeza rutuba kwa mchanga. Wakati mwingine utakuwa una pengine mbolea, wakati mwingine utakuwa na pesa ya kununua fertilizer, ile desmodium ikiwa pale kwa shamba inafanya uhusiano mzuri sana na mahindi pale. Inaweza kuipatia mbolea
Ukiangalia either katika sehemu ambapo umepanda nyasi hii, unapata kwamba ile erosion ya mchanga, ile ule uwezekano wa mchanga kuweza kubebwa, inakuwa sasa imepunguza kwa sababu ile mizizi ya hii nyasi ushika mchanga sawa sawa. Na ukiangalia hata hapa unaona kwamba imegusa vizuri mchanga. Kwa hivyo erosion ama ule kupotea kwa mchanga kwa sababu ya mvua ikinyesha maji yanabeba mchanga wetu, hapa tumekontrol vizuri sana. Kwa hivyo ni njia moja pia ya kuweza kuzuia erosion, na pia inasaidia sana iweza ukiangalia height ya nyasi pia, ile direct flow ya hewa ya kuweza kubeba mchanga pia imekuwa controlled. Tutasema ni heko sana na shukrani kwa KCEP kwa sababu imetuwezesha. Ukiwa unasikia neno kuwezesha, imetuwezesha. Na tuna imani ya kwamba itaendelea kushirikiana nasi ili tuweze kusambaza hii teknolojia katika kaunti yetu yote ya Makueni. Kwa hivyo ni teknolojia nzuri, ni teknolojia ya kujaribu kila mtu angalau, kila homestead, kila boma tuweze kuwa na hii teknolojia. Na tutapigana na njaa na tutakuwa na shida. Kwa hivyo certainly.